mwana niga wangwa nyo. Nozika kabide mwana kansu kumiti. Niyaka dele nono mniga ni yali mbaka hati adukademu yali akefu nga ngatama inu kaliko chali akalokera. Umulenzi ya kwamu mbi mwana fe. Bachai teba saka kubademu babwe. Fumite nyono na kuangule vinyo mwana. Mwela gala gatika kumfoza mwe mwita. Ye? Wendalu. Kabimba ona ye. Mweja kwamu mbi zange. Kwa ndogenda wela gala gala. Agena ne kakasiba mwana ne mpulanga cheche ne. Na kachazi kwamu. Ebe mumbuma. Ya ya gala ntiba kabina ya ya gale nume mitintinge. Ube yuko bawa. Uba nakutabira ntia. Nakutabira mchimichi mina kugwe la kumfuza kaze yu. Jitegede. Genda gendo chape jubadu gendo kuchapa. Maza uwe ya lumbia kwa wana. Tanaja. Ndali za wajansi bwamu. Kero tereza kasu. Wamazo kumanga. Ani achikolete. Ono sekisewa mnera ya kwa dobu kero. Wachiko mando takubanjiza. Aa, sakala. Era nakutabila ubango lumbie kumfozeyo. Mulie ewa. Kitegede. Sikugena gugendo mwemulisaka takubanja majagi. Kitegede. Ubango itanga wo. Kufuna tamuziki teki do inda no funi mfo inda lo jobe yukire no teri kubo ya duso mbanu ono jazi sacho chokoya chimaje kubuza chunu ganja nawe nisolo yange tewaji savinga hey. Katibia kabichi storage. Kuhina maundi. Menga zoli zilo ina. Mbadja gala mkoko, we uunza china we. Mbadja gala mkoko. Hei. Kale, mbadja gala ya luombo, newa tuina ya luombo. Tiria. Tingiro. Tingiro. We tingiro. Salako. Njaka lundo kwa likubala eh. Waluo chali ya wakolo lutega tega eh. Kale ya tega kawani kina safi sabuli nya. Nienga ineli ya kabibi haba nabiyo. Tegede. Njaka lundo akumpele nkoko eh. Kali. Ato ya nguwe yanti. Kali. Lumba. Tona gendo weda. Kati njaku kwa ikita ulimisi. Na kako gende wa choko ya yabi juwa. Habite gira. Majiba ya nyama zendi keyo na unizi. Kwa hini ya nejafunga kisa kilo mawapukule mimi. Koko ya ngerua. Tampade mkoko. Kati mpabi ya kuwade. Ampado buntu obuzinge mukapapulani si koko ne busu. Obusude wa? Sude mumwala anaka butwala. Chingire ko sude zakayange. Oteke. Oteke.